Welcome, Mr. Excellency. Yes. This is a Embu affordable housing program. How many units are this? What you have, His Excellency, is 400 units. Mm-hmm. We have this one where we are standing, this is this one. Mm-hmm. This one is comprises of 100. Mm-hmm. We have studio bathrooms, one bedroom, and two bedrooms. Mm-hmm. But the entire is 400. So depending on the one that I've proposed. Okay, so that we avoid complication of problem, and if you cannot amend, then we can do that. But now this has to be redesigned. Okay. What we've done is that we are going to meet the process. So this is one. We need to commence as we can start the subsequent process. Okay. Yes. Very good. So one of the highlights of this project is that we also want to sustainability. We're looking at green. All the external common areas are installed. We are also harvesting water. Then the water we use to maintain the green areas. What we have here is a field which is out there. We have a common area for the entire estate. This area is not sewer, so waste disposal, we are very bad at this. Yes, but in the, maybe in the future we are going to have sewer collector. That we avoid this classification. You know, in one building, you can have a studio, one bedroom, to avoid this, to say all the studios are there, you know. Yes, and so we will implement that in the second phase. And in subsequent projects, this project will then receive, we've done several projects in North Korea. We have this one as the second floor. How far is the one in Mutembei, the one we launched? It is progressing well. We are doing the second floor. It was just a bit of 80 million because of rain. But all the doors are on the ground. Okay. Yes, sir. And we also have a similar project which we've also done with the neighboring county of Kirinyaga. Okay. Yes, sir. Okay. Very good. Thank you. Two very important things. We integrate. And we go now up the 1+4. Baada ya Mheshimiwa Rais kuonyeshwa ramani na mchoro wa vyumba ambavyo vitakavyojengwa, nafasi hii sasa Mheshimiwa Rais atafungua maandishi ya kumbukumbu ikiwa ni ishara kwamba alifika sehemu hii. Karibu Mheshimiwa Rais. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais baada ya kuzindua fanfare. Wakati huu nitamwalika Mheshimiwa Rais kuweza kuingia kwenye greda ili tayari kuweza kuanzisha rasmi kuvuja ardhi mradi huu wa mijengo yetu. Karibu Your Excellency. Mheshimiwa Rais anaendelea kuvuja ardhi ikiwa ni uzinduzi rasmi wa majumba hapa katika jimbo letu 014. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapoendelea kufanya kazi hiyo kwa umakinifu. Amekwisha vuja ardhi na kuweka udongo, ishara kwamba kazi sasa ianze rasmi. Makofi kwa Mheshimiwa Rais mara nyingine. Thank you, Your Excellency. Anachimba kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba ishara hiyo imekwisha tiwa muhuri, kwamba kuanzia sasa majumba haya na yaanze kujengwa. Hali iliyoje, maana mgeni njoo mwenyeji apone.
Kazi murwa kabisa kutoka kwa Daktari William Ruto, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Asante Mheshimiwa Rais. Hongera, hongera sana Mheshimiwa Rais kwa shughuli hiyo ambayo umekwisha itia wakfu. Ishara kwamba sasa ujenzi huu utaendelea na majuma machache tu tutarejea hapa kwa ufunguzi. Hongera na asante Mheshimiwa Rais. Houses are very big.